Sabri Zamil Al-Mindhiri, elimu kwa dalili. Waliomuua Al-Hussein radhiyallahu anhu, waliomuua mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mashia waovu wa mji wa Al-Kufa, wakishirikiana na baadhi ya watawala madhalim waliofanya jambo hili. Sasa baada ya mauaji haya ndio wakaona wale mashia kwamba wamefanya makosa. Sasa tutafanya nini? Kikatokea kikundi kinachojiita kwamba wao ni at-tawwabun, waliotubu na kujuta kwa makosa walioyafanya. Wakaanza kutembea katika miji, wakawa wanaua watu, wanapambana wakidai kwamba wanalipiza damu ya Al-Hussein. Mambo yakienda yakatatawar mpaka ikafika wakati, ikifika tarehe kama hizi za leo, watu waliodai wazazi wao au wazee wao kiitikadi waliodai kuwa ni wapenzi wa Ahlul Bait, na wao nao wanatoka wakiomboleza na wakijipiga vifua, wakivaa nguo nyeusi, ishara ya huzuni, na huku wakijipiga kwamba sisi ni Shia wa Ahli Bait Rasulillah, Shi'atu Ahli Bait Rasulillah, na ni watetezi wa damu ya Hussein. Kwa wakitoka barabarani wakijipiga, na wengine wakusanyika katika maholi au kwenye misikiti wakaanza kujijeruhi, na wao wakajimwaga damu, kwamba wanachokifanya ni fidia ya damu ya Al-Hussein. Katika Uislamu hakuna kutetea damu ya fulani kwa kujipiga bidharbi waniyaha wallatmi, hakuna kitu namna hiyo. Hayo ni mambo yaliyoharamishwa, bali ni katika mambo ya al-yahudi wan nasara. Sisi tunapopata musiba, Qur'ani inatuelekeza kwamba wabashiris sabirina alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hakuna masala ya kuomboleza, hakuna masala ya kujipiga uso wala kupasua nguo wala kujitoa damu. Katika Uislamu mambo haya hayapo. Lakini kwa nini mambo haya yameshajiishwa na kuendelezwa? Mambo haya yameshajiishwa sana, hasa wakati wa daula ya Safavid Empire, ambao walifanya jaraim nyingi katika nchi za Irani na sehemu nyingine, wakiusimika ushia wao kwa nguvu. Wakayafanya mambo haya, lakini lengo kuu kabisa ni njia ya kuupenyeza ushia kupitia hisia na hamasa za watu. Kwa sababu leo ukitangaza kwa watu, ukiwaambia na ukaeleza habari kama hii, ukachanganya juu yake visa vya ukweli na urongo, ukachanganya ukafinyanga, ukaonyesha kwamba kuna watu walimuua mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukieleza mazingira yale, bila shaka kwa Muislamu yoyote ambaye ana imani thabit na mapenzi ya kweli kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ahlu baitihi sallallahu alaihi wasallam, bila shaka ataguswa na jambo hili, atahuzunika kwa jambo hili. Na hivi ndivyo inavyofanyika. Kwa hiyo linatumika njia hiyo kuwatia huzuni watu na kuwahamasisha watu, lakini humo kuwadanganya watu, kuonyesha ya kwamba hawa ahlus sunna hawa na amirul mu'minin wao Yazidi hawa ndio waliomuua Al-Hussein. Sisi tuko pamoja na Al-Hussein, sisi Shia tuko pamoja na Al-Hussein, hawa masunni wa pamoja na Yazid. Kadhiban wa zura. Sasa watu wasiojua historia, wasiofahamu mambo kwa undani wake na ukweli wake, wataona kuwa ni kweli. Na ndio maana utaona baadhi ya mashekhe wako tayari kununuliwa wakashiriki katika mambo haya ya kuueneza uongo huu, ambao lengo lake ni kuwatukana masahaba, lengo lake ni kuwadhulumu watu wasio na hatia na kuwasingizia uongo, lakini lengo lake ni kueneza arrafdhi katika ardhi. Sasa kuna baadhi ya watu wanaitika kwenye hili, wakiona kwamba Hussein pia si wetu. Kumbe watu wana agenda zao za siri ambazo zitakiwa zifichuliwe kwa maneno kama haya, kuonyesha wazi kabisa, kama vinavyoeleza vitabu vya tarikhi vya Ahlus Sunnati wal Jamaa na vitabu vya Shia kwenye Muntaha al-Amal, Ashura na vinginevyo katika vitabu vya Kishia, vinaeleza wazi bila khiana yoyote kwamba waliohusika na jaraim hizi na mambo haya maovu ni ahlul Kufa, watu wa Kufa ambao wanaidai kwamba wao ni Shi'atu Ali wa banihi, ni watetezi na ni wafuasi wa Ali radhiallahu anhu na watoto wake. Kwa hiyo hili jambo takiwa lifahamike na kila Muislamu afahamu historia hii ya ukweli, japokuwa kwa mukhtasari huu. Lakini wale ambao wanataka kutafiti mambo, wayatafiti mambo haya katika madhani zake, mahali yanapopatikana, warejee waangalie historia juu ya jambo hili. Kwa hiyo nitakukisema ni kwamba ni lazima ule ukweli usemwe, kwa sababu uongo ukiendelea kusemwa kwa upande mmoja, wasiojua watajua ule uongo ni kweli,
lakini tufahamu tu kwamba katika mambo ya kuwatia aibu na kuwatia kasoro ashia arrafidha kila inapofika msimu huu, ndio msimu wao wa kuwatahayariza kwamba nyinyi ni watu waovu, hamjawahi kuwanusuru ahlu baiti rasulillah sallallahu alaihi wasallam katika maukifu yoyote. Mlimnyima nusra Ali bin Abi Talib katika wakati wake, na yakatoka makundi mengi kwa Ali bin Abi Talib, na waliohusika kwenye hili ni watu wanaodai kwamba wao ni shi'atu ahli albayt. Waliosimama kumuua na kumjeruhi al-Hasan na kumnyima nusra ni watu wa al-Kufa. Waliosimama kumuua al-Husayn ibn Ali ni watu wa Kufa. Hao wanaodai kwamba ni shi'atu ahli baiti rasulillah sallallahu alaihi wasallam.